haeluya uh, wacha tu tumshukuru mungu kwa ajili ya uweza wake hakika imegharimu mkono wa mungu kwa ajili yangu kufika katika studio hii ya kingdom tv hapa nairobi ninashukuru kwa ajili ya uweza wake kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika katika studio hii wacha ni shukuru mungu kwa ajili ya management hii ya kingdom tv kwa kutuwezesha kwa huduma hii ambayo kwamba kwa kweli imegharimu mkono wa mungu mtazamaji mahali pale ulipo ukisikiza ningekuomba tushukuru hata ni kwa ajili ya neno ambalo kwamba mungu ameniandaa kwa ajili yako na tuombe mungu baba mungu mwana mungu roho mtakatifu uishie na kutawala tazama baba wakati na majira haya ninaliinua na kulitukuza jina lako baba wa amani kwa ajili ya wakati na majira haya ambayo bwana umeniwezesha hata ni kwa ajili ya neno lako mchana huu wa leo wacha neno lako baba likaweze kwenda kuwa nuru kwa watu wako na hata watumishi wako mm -hmm. mchana huu wa leo mahali popote pale waliko baba baba nenda ukanitumie kama chombo mchana huu wa leo kwa ajili ya neno lako ukatoe yale ambayo yako ndani yangu ukaweke yale ambayo ni ya uzima baba kwa ajili ya neno lako ili likaweze kwenda kuwasaidia na kuwakomboa wenye mahitaji katika jina lako asante nikiamini ya kwamba bwana kutenda na kutimiza ni ahadi yako na ni katika jina la baba la mwana na la roho mtakatifu baba nimeomba na hata nikiamini Amen. Amen. mpendwa mtazamaji mahali pale huko ukitazama runinga ya kingdom tv ni kwamba mchana huu wa leo mimi ninatoa shukurani kwa ajili ya uweza wake mungu kuniandaa kwa ajili ya ujumbe huu ambao kwamba umenitoa mahali ambapo kwamba ni hatua katika nchi yetu ya kenya nimetoka katika maeneo ya kule rabai upande wa ndunduni hakika mpendwa neno ama ujumbe ambao kwamba mchana huu wa leo ninaenda kuunena ni wa kuhusu kumfuata huyu kristo haleluya kumfuata huyu kristo kristo alikuja kwa ajili ya kutukomboa sisi alikuja kwa ajili ya kutafuta wale wenye mahitaji ili akaweze kwenda kuwakomboa na waweze kumfuata amen kumfuata kristo huhitaji sisi kuwa na tumaini na kumtegemea yeye katika haya maisha tunayoishi haleluya kumfuata huyu yesu maana yake ni kuweka matumaini yetu katika yeye katika kila kitu chochote tunachokifanya katika maisha yetu tunachokitegemea mpendwa na kukitumaini kinaweza kuwa kikwazo kwa utimilifu wa kumfuata huyu yesu haleluya tumemsahau huyu yesu tumejibandika wenyewe mizigo kwa ajili ya shughuli zetu ambazo kwamba ni za kila siku tukizitumaini hizo shughuli ambazo kwamba tumejibandikiza aleluya haijalishi ni kazi gani ile unayofanya mpendwa katika maisha yako kumbuka ya kwamba hata ile pumzi unayopumua inatokana na yeye mungu muumba tumeweka vifuani vitu ambavyo kwamba tumevitumaini na kuvitegemea katika maisha yetu badala ya kumtumaini huyu yesu nikiendelea ni kwamba imekuwa ni desturi yetu ya kwamba sisi hata ule wakati wa kwenda kumwinua na kumwabudu mungu hatuna kwa sababu ya yale ambayo kwamba tumeyaeka kama matumaini yetu katika maisha yetu kazi tunazozifanya zimekuwa ni changamoto za kukosa hata kumfuata huyu kristo kwa sababu ya kuzitegemea zile katika maisha yetu biashara zetu tunazozifanya inapofikia hata wakati wa jumamosi au jumapili inakuwa ni vigumu kwa mpendwa yule kwenda katika nyumba ya mungu kwa ajili ya kumshukuru mwenyezi mungu na kwa sababu ya kwamba sisi tunajiangalia sisi wenyewe kwa ajili ya uwezo wa vile vitu ambavyo kwamba ni vya kidunia na ndiyo hivi vitu ambavyo kwamba tunavitegemea katika maisha yetu na kuvitumaini ndivyo ambavyo kwamba vinatuweka mbali na huu upeo wa mungu haleluya na huo ndio ukweli huo ndio ukweli ukweli kabisa unakuwa na biashara yako pale duka lako pale ambalo kwamba wewe linakupatia riski inafikia mahali siku ya jumapili unasema wale majirani pale wamefunga funga naona leo mimi nikifungua biashara yangu mimi nitatengeneza pesa ya kisawasawa haleluya unasahau hata ya ile pumzi unayopumua ya kwamba iko mikononi mwa mungu amen wapendwa mpendwa msikilizaji mahali pale huko ni kwamba ni kweli mungu anaachilia baraka mungu anaachilia baraka kwetu sisi uwe unamtumikia huyu mungu na uwe humtumikii huyu mungu yeye yeah, anaachilia baraka ndani ya maisha yako nikirudi nyuma kidogo ni kwamba siku za nyuma tulikuwa tuna uhaba wa mvua nchi yetu ilikuwa inapitia hali ngumu hatujapata mvua kwa muda mrefu na kusema ule ukweli tukawa tunangangana tunang'ang'ana na wengi wetu tumetegemea mvua ambayo ni neema itokayo kwa mungu amen na wacha tu nishukuru wacha tu nishukuru wakati serikali mpya ilipoingia kulifanyika maombi ya kitaifa na wakati huo huo kuna wale wasomi wale wasomi wa mawingu wa kuchunguza mawingu wakatuambia ya kwamba sahihi mvua ni chache mno amen mvua ni chache mno kwa hivyo itabidi tuangalie mbegu zile ambazo kwamba ni za muda mfupi zaidi ili tuweze kupata mazao haleluya lakini mimi nikikumbuka wakati serikali mpya ilipoingia yale maombi ya kitaifa ambayo yalifanyika nchi nzima hakika ilileta baraka na nchi yoyote ambayo kwamba inamjali mungu basi mwenyezi mungu huyaachilia baraka ile nchi tumeona neema ya mvua na tukapokea baraka za mungu haleluya kwa hivyo ni lazima tumkumbuke huyu yesu na kumfuata katika maisha yetu wakati unapokuwa mbali na yeye hata yeye pia atakusahau hata kukumbuka amen ni kiendelea mbele ni kwamba ningependa twende kwa maandiko ili tukaweze kwenda ku, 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 kuona hii nuru ambayo kwamba ni ya kumfuata yesu Ma, twende mathayo mtazamaji twende mathayo kumi na sita ishirini na nne mlango wa kumi na sita mstari wa ishirini na nne hadi ishirini na tano nao unasema hivi wakati huo yesu aliwaambia aliwa wanafunzi wake mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe ajitweke msalaba wake anifuate kwa kuwa mtu atakaye kuokoa nafsi yake ataipoteza na mtu atakaye ipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona jina la bwana libarikiwe haleluya hapa tunaambiwa ya kwamba ama tunajijua sisi ya kwamba sisi si watiifu mbele za mungu na hakuna yule ambaye kwamba ni mtiifu anayeishi chini ya jua hili sote tumepungukiwa na utukufu wa mungu amen lakini jambo moja ambalo tunapaswa ni kwamba wakati tunaenenda huku na kule katika shughuli zetu tunamtenda huyu mungu dhambi tunazitenda dhambi za moyo tunazitenda dhambi za kuona na macho yetu na kuzitenda kwa kukusudia amen lakini hayo hayajalishi haya kwa kumfuata huyu yesu anakwambia beba msalaba wako beba zile dhambi zako na umfuate na ukimfuata kwa ajili yake hakika utakufa na ukifa kwa ajili yake utaiokoa nafsi yako haleluya kwa hivyo wapendwa ni kwamba sisi kama wachungaji sisi hatuna tofauti na wale wengine hata sisi tunatenda dhambi tunatenda dhambi tunahubiri injili ya yesu kweli na hata sisi pia tumepungukiwa na utukufu wa mungu na tunahitajika saa ile ambayo kwamba wewe mwenyewe unajijua ya kwamba umepungukiwa na ule utukufu wa mungu hakuna yeyote anayeweza kuhesabiwa haki kama haja samehewa dhambi zake na mungu amen kwa sababu sisi si watakatifu si wakamilifu kwa mungu na ndiposa hapa neno linasema beba msalaba wako unifuate na ukibeba dhambi zako ukinifuata kwa ajili yangu hakika utakufa na ukifa kwa kunifuata mimi utaiona nafsi yako jina la bwana libarikiwe nikisonga mbele kwa ajili ya neno ni kwamba nitatoa mfano wa tajiri wa utajiri mara nyingi tunapokuwa na uwezo kama huo uwezo kama huo ni rahisi sana kwetu sisi kuweka ule utajiri kama tumaini na tegemeo letu katika maisha yetu badala ya kumfuata huyu kristo tunakosa kuelewa ya kwamba yale ambayo yako chini ya jua hili vile vitu vikubwa ambavyo kwamba ume jaliwa navyo chini ya jua hili hakuna hata kimoja ambacho kwamba utakibeba wewe haleluya hakuna hata kimoja ambacho kwamba wewe utakibeba kama nguzo ya wewe kwenda kuurithi ule ufalme wa mbinguni amen utajiri wako utabaki hapa hapa magari yako yatabaki hapa hapa na wewe utaenda kule je utakuwa mgeni wa nani kama utakuwa huja mkubali huyu yesu na kumfuata ni wakati wako mpendwa kutafakari juu ya maisha yako tunang'ang'ana kwa ajili ya riski ni kweli na yeye ndiye mwenye kuachilia ile riski na kama mungu ameachilia nuru ndani ya maisha yako kwa ajili ya uwezo mgeukie huyu mungu ili ukaweze kwenda kuuona ule ufalme wa mbingu ambao kwamba kila mmoja ameahidiwa hapa haleluya kama hutakuwa mgeni wa yesu kule ambaye ameenda kule kutuandalia utakuwa mgeni wa nani asfue yesu wapendwa huu ni wakati ambao kwamba ni wakuhubiri injili ya ukombozi na hiyo ndiyo injili ambayo kwamba yesu kristo alituletea na sisi ambao kwamba ni wateule wake nituwafuate wale ambao kwamba hawamjui huyu yesu ni nani tukawahubirie ili wakamjue huyu yesu ni nani ili waweze kumgeukia huyu yesu amen ni wajibu wangu mimi na wewe kuwafata na neno linasema hivyo tuko na jukumu ama majukumu ya kufanya kwa ajili ya huduma yake mwenyezi mungu injili ni ya kumfuata kristo hiyo pekee ndiyo itakayokuwezesha wewe zile dhambi zako ulizobeba haijalishi umefanya dhambi aina gani lakini wakati ukiamua ama hata sahi ukiamua ya kwamba wacha mimi niubebe huu msalaba ni mfuate huyu yesu anisamehe dhambi zangu najua nimeua nimekuwa jambazi nimekuwa mtu wa kushika watu ngeta kule mitaani lakini kumbe hiyo haiwezi kunipeleka mimi amen mtazamaji mchana huu wa leo na kuomba ujaribu kutafakari yale maisha ambayo kwamba unaishi maisha hayaishi hapa duniani maisha hayaishi hapa duniani tuko na maisha mazuri ambayo kwamba tumeandaliwa kule lakini kuna jukumu la kufanya chini ya jua hili la kumfuata huyu kristo na wakati unapobeba msalaba wako na kumfuata huyu kristo na kutii sheria na maagizo unaweza kuwa umeokoka kweli unahubiri njili ya yesu lakini ukawa wewe humfuati wala hutii hayo maagizo amen wewe ni mwinjilisti mzuri sana unahubiri vizuri sana lakini hutendi yale ambayo kwamba yanampendeza mwenyezi mungu haleluya tuliambiwa ya kwamba hii njia ya uzimani ambayo yesu alikuja kwa ajili tuifuate hii njia ina changamoto mpendwa si rahisi ni mpaka uvae silaha ni mimi na wewe tuvae silaha kwa ajili ya hii safari iko na changamoto nyingi mpendwa je mchana huu wa leo utaamua kwa moyo wako haijalishi pale kwa boma lenu kuna watumishi wangapi wokofu ni ubinafsi wokofu ni individual ikiwa unasema pale kwenu kuna mtumishi kwa hivyo wewe haina haja ya kubeba huo msalaba basi utakuwa unabeba hewa katika maisha yako amen na sidhani kwamba wewe utakuwa mgeni wa yesu wakati ule na njia ni mbili tumeekewa njia mbili katika ahadi tuliyopewa utamtumikia huyu yesu kwa ajili ya kwamba neno linasema ukimfuata ukibeba msalaba na kumfuata hakika utakufa na ukifa kwa ajili yake yeye hakika nafsi yako utaiona na kuona nafsi yako ni kwamba wewe utakuwa umeshapata ile tikiti ya kwenda kuurithi uliozima wa milele amen utakuwa mgeni wa yesu kule je kama hutakuwa umeubeba huu msalaba utakuwa mgeni wa nani ningependa tuendelee mbele kwa ajili ya hili neno twende mathayo mlango wa kumi na mstari wa kumi na sita hadi ishirini na mbili haleluya matayo kumi na tisa mstari wa kumi na sita hadi ishirini 2 na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia mwalimu nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele haleluya swali zuri sana hili uzima wa milele ambao kila mmoja wetu ambaye anaishi chini ya jua hili ameahidiwa huo uzima wa milele amen akamwambia kwani kuniuliza habari ya wema aliye mwema ni mmoja jina la bwana libarikiwe aliye mwema ni mmoja na ni mungu pekee yesu akamwambia lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri amen akamwambia akamuuliza zipi yesu akasema ni hizi usiue usizini usiibe usishuhudie uongo waheshimu baba yako na mama yako nampende jirani yako kama nafsi yako yule kijana akamwambia haya yote haya yote nimeyashika mwalimu nimepungukiwa na nini tena amen yesu akamwambia ukitaka kuwa mkamilifu ukitaka kuwa mkamilifu enenda ukauze ulivyo navyo uwape maskini nawe utakuwa na hazina mbinguni kisha njoo unifuate yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi J bwana yesu asifiwe wapendwa hapa nilipotoa mfano wa tajiri ni kwamba haitakuwa rahisi kwa sababu ya kutumaini ku, na kutegemea yale mambo ambayo kwamba mungu ameachilia ile baraka ambayo uko nayo na wengi wetu huwa tunapotea tunakaa mbali na huu upeo wa mungu amen na mara nyingi wakati tunaposhikwa na hali za maradhi ama hali zengine za kukutatiza hali zako za kiafya utakuta ya kwamba mtu yule ni rahisi sana akiambiwa je uko tayari kumkubali huyu yesu anasema ndio nakubali lakini hata ukikubali ndugu mahali pale huko utakuwa umechelewa tunaambiwa tujiandae tujitayarishe katika haya maisha tunayoishi chini ya jua hili na kujitayarisha kwetu ni kumtumikia huyu mungu kuenenda katika mienendo ya kumpendeza mungu na kutii maagizo amen na bila ya kutii sheria zile tumepawa kwa kweli hata ukiwa na imani ya aina gani na hutii zile sheria za mungu huenendi katika maadili ya kumpendeza mwenyezi mungu hakika hakuna mahali utaenda kuurithi huu ufalme wa mbinguni mimi ninashukuru mungu kwa ajili ya ujumbe huu ndugu mtazamaji mahali popote pale unaponitazama ukisikiza ujumbe huu namba zangu ndio hizo hapo unaweza unihusisha kwa jambo lolote ambalo pengine limekuwa kikwazo katika maisha yako ili tukaweze kwenda kusaidiana kwa ajili ya hii safari ya kila mmoja ambayo ni ya uzima wa milele wacha mungu wa amani mtazamaji akubariki kwa hilo neno wacha mungu wa amani abariki studio hii ya kingdom tv ili neno la mungu lizidi kuhubiriwa katika studio hii asanteni sana asanteni sana asanteni sana mbarikiwe Stay.